Yep, mambo vipi bwana, zikiwa zimebaki siku chache kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo mabingwa mara 4 mfululizo klabu ya Simba wanawakaribisha Young Africa katika mchezo huo wa NBC Premier League, na tunaona kuwa klabu ya Simba imeweza kutoka katika michuano ya kimataifa na kuweza kufuzu katika mchezo huo huko Zambia, lakini waliweza kubaki siku moja na kuendelea na maandalizi ya mchezo huo ambao utaweza kupigwa Jumamosi hii katika dimba la kwa Mkapa ni tarehe 11, na tunaona kuwa wana Simba wengi wanausubiri mchezo huo, na klabu ya Simba wameweza kutoa tamko kuwa hawataweza kupoteza michezo miwili kwa watani wao hawa wajadi, na wameweza kuweka wazi kuwa wachezaji wao wote wako fiti kuelekea katika mchezo huo, na kwa sasa kikosi kinanolewa na kocha Pablo Franco ambaye tunaona kuwa ujio wake umeweza kuongeza kitu katika kikosi cha klabu ya Simba Sports Club, na unaiona Simba ambayo inapata matokeo kwa haraka zaidi kwa jinsi ambavyo mfumo anaoutumia kocha huyu Pablo Franco. Lakini klabu ya Simba imezidi kuimarisha benchi lao la ufundi na kuweza kumleta kocha wa magoli kipa, lakini pia kocha wa fitness wapya, na tunaona kuwa ujio wao umeweza kuongeza kitu katika kikosi cha klabu ya Simba Sports Club. Lakini kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa wa NBC Premier League ambapo watawakaribisha watani wao wa jadi katika dimba la kwa Mkapa tarehe 11, tunaona kuwa klabu ya Simba kwa sasa inajiandaa kuelekea katika mchezo huo, na kocha Pablo Franco anawapa wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club mazoezi ya nguvu kabisa kuelekea katika mchezo huo, na wameweza kuweka wazi wanachokihitaji kwao ni ushindi kujiweka sawa katika mbio za kusaka ubingwa wa NBC Premier League, na tunaona kuwa klabu ya Simba ndo inashika nafasi ya pili kwa kuweza kupitwa pointi chache tu, na ushindi huo utaweza kuleta taswira, na ndo maana kocha Pablo Franco hataki masiara kuelekea katika mchezo huo. Kikosi chake kilianza mazoezi Zambia, kimeweza kurejea Dar es Salaam na kinaendelea na mazoezi makali kabisa yenye technique hali ya juu, lakini pia na kuweza kuwasoma wapinzani wao, na tunaona kuwa kocha huyu ana falsafa bora, lakini pia ni kocha ambaye anaweza kusoma mchezo jinsi ambavyo unaelekea na kuweza kufanya maamuzi haraka, na tunaona kuwa mchezo huo utakuwa ni mchezo mzuri, na tunaona kuwa timu zote ni bora, lakini klabu ya Simba wanachohitaji wao ni ushindi kuelekea katika mchezo huo wa Jumamosi. Bwana, usisahau kusubscribe.